Hello guys, it's Warrant Show. Kwa jina? Esha King. Esha King, you made it for long? 2 years. 2 years, hiyo ni serious. Na unajua na kupenda, sindio? So, unataka tuweke jina. Tuweke number. Tunataka kuconfirm. Najua napendwa. Si hata jua wewe unajua napendwa. Anaitwa nani? Mike. Anatoka wapi? Wasi. Anatoka wasi? Mm-hmm. Okay, wacha tumpigie Mike. Na wewe? Moroni. Na jina? Esha. Mike simu yake hata badi ingi. Baada hata ingi. Nadhani network. Nera. Wewe mwenye anaita Nera ama anaita nani? Hebu nipige tena. Rudia tena. Acha nirudie tena. Hii ni safari kwa mama Airtel. Ah, inaingia. Mike. Hello Mike. Yeah? Mambo. Hello Mike. Mike. Hello Mike. Mike amekata simu. Ona inaingia. Hello Mike. Yes. Niko na ni Mavo. Eh? Na niko hii area ya Kakamega. Na. Na at the process tumemeet na DEM wako. Na tunataka tu mtaje jina kama unampenda. Si kuna DEM? Niko naye. Anaitwa nani? Sheila. Anaitwa Sheila. Wewe? Ashima. Esha. Na Sheila natoka wapi? Sheila natoka wapi? Na hauna demu mwingine? Hey, hebu nisaidie. Okay, wewe umesema uko na demu anaitwa Sheila. Na sisi tuko na unaitwa? Esha. Unajua Esha? Esha kutoka wapi? Unajua Esha kutoka Muoroni? Moroni. Yani hauna demu Moroni, uko sure ujui Esha? Umjui? Okay, hebu ongea na Esha, hebu muongeleshe kama anasema kujui. Hello. Sasa. Wow. Unijui? Wow. Hebu. Hello. Umjui? Uko sure umjui? Yeye anajua deep place unatoka. Na sasa wewe umesema umjui. Kwa nini unamkana? Hebu muongee, amesema umpatie. Hebu muambie, mumtambulishe, muambie hata place mlimit. Hello. Sawa. Sasa. Poa. Unijui? Hakujui. Nitambulishe. Hata mwambie jina, mwambie jina. Moroni. Mwambie jina. Ha? Moroni. Anasema. Hello. So umesema umjui kabisa. Bado sije. Sawa tu. So huyo boy ana cheat. Amesema hako na dema wasi. Yeye ana cheat. Hako na dema wasi. Na sasa umejua? Sasa at least sasa unajua. On which amekana jui. Yeye jui totally. Hata umejisaidia. Yeye hako na dema wasi. So uko na another option. Uko free. Unaweza fanya anything. So from today unaweza tafuta boy mwingine.